for the sake of my peace. So I choose peace, guys. I have nothing against anybody out there. I choose peace. Sawa sawa, thank you. So anybody mwenye aliniekea present anataka kunipatia, this is the right time. You can just throw your present and appreciate Nyako, because I have really achieved so much. Being the leader of Gugu team, muliniona kama leader, mukanichagua. Eh? Anyone between me and her, who is going to be the greatest? No. It was just like me and Cindy last weekend, coming together, doing our thing, laughing about it, and keeping up with TikTok. So Nyakwarjaneko, if you are here, I am very sorry. I'm not playing with you. I will never play with you. Look for somebody else to put that energy on, but not me. So Team Gugu, let us mind our business. Let us do us. Let us celebrate our trophy on our platform. Let us have fun. It is just fun. Thank you. Hakuna game. And I hope mmenielewa. Na kwa Rijaneko akatafute watu wa kucheza nao. So meanwhile, kama ulikuwa umeweka gift you wanted to give me kwa hiyo game, we can play music, we can listen to music and nini, and na mnarusha. We are celebrating our trophy, in short. Sawa, so let's go. Mimi mambo yenu imenishangaza sasa. So what hata cancel tu, tutapiga tu story. Mbona ame cancel? Mbona nyinyi mwenda kumtusi? Mbona ame cancel game? They are attacking her. No game. So huko kwa Nyako pia mnaandika eti no game. Guys, people are attacking her. Na still think the same people is attacking Nyakua. Anasema aje? Amesema ebu. Amesema wengi wameplan kuhata koro. Ni game ya kuwa. So nana wanamwambia leta kwenye ni trophy ya kuwa. Ametukata game on. Anasema ni hata bila shindwa. Nasikia amekata game. Watu wanamwataka. Hapo live. Amesema wadui wake, I think anasema nini? Amesema madui wake wali attack. Oh, madui wake wana, I think anaona kama madui wake wanakuja kuni spoil. So, tutafute mtu co-host nayo. Ni co-host aje? Tafuta mtu cheze nao game, at least utumie hiyo game basi. No, but alisema ni 10. So wacha tungoje kama ni 10 imefika ama. But wewe akiogopa pia ni sawa, maji safi. Kwani hauna namba ya your competitors? No, nilikuwa nacheza na Nyako. Ehe. Tucheze na JB. JB anacheza na mtu mwingine. Mimi nikicheza na JB nitamshinda. Unacheza na nani? JB naye nitamshinda. True. Unacheza na nani? Ameambia watu hakuna game upande wake. Lakini sasa bwana ana nini for the last minute? Ana bora ako hivyo. Ati watu wameenda wakamwataka huko. Mimi yeah. Amefunga guest yangu. Mimi siwezi mu request, amefunga. Uongo. Na imagine mali safi, wengine wanaandika uongo, wengine wanasema Nyako anakungoja, wengine wanasema invite. Sasa wewe pia Nyako ajane, wewe pia umefanya makosa, aungeongea hivyo faster. Hapo pia ndio shida. Unao magogi au mafollowers wetu watakupinu uongee vibaya na mpaka nusu. So ngoja saa ine ifike. Ni ngoja saa ine, lakini watu wengine wanaandika ti amesema kuna match. Wengi wanaandika beti no match, no match. Guys, please. Kama ulitarajia na Jakwarjaneko kugift Jakwarjaneko, please make sure hiyo gift, hata kama kuna match, make sure you send to Jakwarjaneko, please guys. Tusikweni ni, yeah, so, na kwa Janeko, don't overreacting. Kama usia wa react sahi.
Ungengoja paka saa ine. Evans anasebo riemba. Evans nani hame kufukuza? True gifts ya kuwai. Yeah. Captain. If you have a gift. If you have a gift. Maybe uta, I think akikata kukuja, you can use someone. Ndiyo ya mesema. Tell nyakuwara ya mcancel the game. Nimesikia. Ndiyo hiyo. Malisafi, ndiyo hiyo. I'm cancel the game. Nimesikia, yeah. Guy. Ameogopa. Hadi cheza peke yako. Guys, nyakuwa, niende live. Nyakuwa, niende live tucheze, nikucheze. Enda, enda live ni kuchataze. Waja niende live ni kuchataze. Guys. Wewe, nyakuwa ni kucharaza. That's bad. Mata ina shida, nige mcharaza anakuwa. Hata mimi ni president. Mabie nyakuwa, hata mimi ni president. Nyakuwa janeko. Waja niende live watu wa kugift. Na kuinvite sahi. We, kukumbe pia mimi ni mtu mkubwa. Guys, even nyakuwa is something else. I'm something else. If you can cancel the game because of me, I'm something else. Wewe mukom uliharibiwa na nani? Mimi nacheza game kila siku. Ni yale nilikuwa na 3 days. 3 days na nilikuwa very organized. Nilikuwa na team hapa. Walikuwa wanangoja tu nyako hivi. Walikuwa wanangoja tu nyako hivi. I have a team. Team nyakuwa. Team ile ilituanga baba wangeishi. Walikuwa wanangoja hivi. Ako na bahati. Amekataza ndio. No problem. Ni haters. No, no problem. Wewe ni ndoto ya kuotea mbali. Yes. Ile chapara ndio ingetandika nyako bado. Na tulikuwa kwa group. Group call ile je. Yako tungemcharaza obvious. Tungemcharaza leo. Angekuja hii match. Mnaona nilitengeneza mpaka nywele ya kucelebrate. Babes mambo. Faiwaria. Acha nitoke huko kwa sababu nafanya nini na hakuna game. Unatufanya nini na hakuna game? Faiwaria anasema aje? Anakaa, hawezi kuja. Asha sema nimesikia. Amesema ucheze peke yake. Nimesikia kise. Na kwaje la universe ulikuwa umepangiwa leo? Kai. That woman, I just relax. Let me relax. But me, I'm okay. Me, niko tu na gift as wangu. Thank you, brother. Thank you, Morife. You are the winner. Yes, I'm the winner. Because I'm a cancel game. So I'm the winner. I'm the winner of the game. Thank you, Zach, for the roses. Let's meet. See your power. Nyako, aruli chata kinembe ya nyako. Ah. Kinembe ya nyako ni gani kwanza? Na nakaa aje juu hata mimi niko na kinembe yangu. Mbona nikuwe kona sana na kinembe yake na pia mimi niko na yangu. Mbona amekata match? We love you. Yeah, I know I have people in my life who love me. Nyako angalia Ndegwa. Wacha kesho twende to support Ndegwa. Yangu imebounce. I will play in my game for next time. Gigi aliharibu. Alisema nini? Kuna last minute that unakaa emotional. Emotional ni kizungu gani? Lakini mimi niko tu sawa. Guys, I'm ever planning for the match. Nachezaga na kina Ndegwa na win. So I don't wenye walikuwa ameni promise game tu bado. Bado atakuja tu kuwachareza kwa game nyingine. Ameniogopa ama wina? Amenibo. Lakini Magi mbona ameniogopa? Si ameogopa. Ameogopa si ndio? Amejua tu. Amejua tu utashinda. Alijua tu mahitaji wake wanaweza nikujia. Kabisa wote. Alikuwa aliona ataibishwa leo. By the way leo aliona anaweza aibishwa. Wacheni tu na lakini nyako. Nilikuwa nimeongea na mabeste nyuma ya tent. Tungekucharaza hii TikTok leo. Gugu Nelson, mabeste zangu, tulikuwa tunawakujia. Invite, siyezi mu-invite. Amesha nikashirisha. Thank you, Captain. Siyezi mu-invite. Aiti anambia watu, ati si chezi, acheze peke yake. Mwambia mimi nachezanga game kila siku. Na huu same nyako. Ndi ali request match mbele ya kila mtu hapa. Akaandika nyakuwa. Can we play on Saturday? Same nyako. So, akawana inaenda kumlamba. It's okay, watch a dance.
karibu ni invite, usi invite. Wachana na yeye. I will play match one day na mtu mwenye ako sawa. Achana na yeye. Since you are a winner. Yes, me am a winner. Kwa ni mama kaya yeye unanijua? Nani ame, nani picha nyumbani match. Ati? Na kujua wewe na mjou mama. Eh hey, mama kayai mimi ni msichana, hebu nikome. Pole basi msichana. Vita nyakata mati. Ndio ujue milima ndiye kukutani, nilikuwa na kuwatch ile TV za kitambo ilikuwa za kufungulia hivi. Kwa. Nilikuwa na kufungulia mlikuwa mnapita hivi. Sasa ingine naona mama kayai ndio ametokea alafu mistari za black and white zinapita juu. No, alijua. Aki nimefurahi kwa kuni kwa kuni join karibu sana. Mama kaya yeye ni hapa siamini siamini gani wewe kioi. Mnataka nicheke na mashati. Mashati mnamjua mtanijii. Pengine nicheke na Peter. Tafuta mwiti. Peter ni fanya hivi. Ama mwiti. Tafuta mwiti. Fanya hivi. Ah nyakwa. Eh. Waje niweke official. Ah nyakwa. Ndiyo watu wa kugift, wale walikuwa kugift, wale walikuwa mekipanga kugift. Mimi, nani ya kuna sauti, siya mute? Sijui ya nani ya nanipiga, mi ukinikiwa online ukinipiga sita kuona. I don't know why, wapi nyako, ame cancel the match. Sasa sukate simu. Sijui kukata, nafinya wapi? Kwani simu yako inakaa aje ni Motorola? Awezi ona kwenye nakupigia uki online. Amenibo. Ndawa. Watu wazi. Amebo magifta. Wakina Janet Mangi. Wameboeka sana. Aya, fanya hivi. Fanya hivi. Ndiyo isi kue kama oh kuna vita kuna nini. Bila wivu. Nacheza na wewe. Unipige, uniue, ugiftiwe, mamilion. Uende nayo ulishe watoto. Because mboka is for mboka. Sisi ni tibu. Ametubo, lakini. Unajua magifta wangu walikuwa mepangea nyako. Maybe nicheze na mwiti, lakini walikuwa mepangea nyako ili serious. Wacha ni kuambie. Nyako ni mwoga. Yes, alikuwa na intention za kukupromote. Lakini, wacha ni kuwaelezea ukweli. Hata wakinitukana hawa watu kwa comment section. Akafika mahali akasema, huyu mwanamke ataomoka in the name of my enemies are fighting. Wacha ni kuambie. Ameogopa kwa sababu alikuwa anajua atapigwa. Na kweli nyako leo angetandikwa. Sini besti yangu. Leo angetandikwa walai. Kama leo naye alikuwa anapigwa kwa live yangu. Leo naye nyako ange win match. Amechanuka angepigwa. Amechanuka sana. That is the truth. Umzidanganyike. Nyako akona wivu ingine iko chronic. Kitu ambaye inamaliza nyako ni wivu, sio ugonjwa ya pressure, ni wivu peke yake. Muniue. Kwani anaumaliza. Nimekuwa disappointed. But haina shida. Invite yeye. Ameshakataa. Amesema haizi cheza na mimi. Fanya hivi. Mimi naweza angusha watu 1.6 tukuje kwako. Na utafute mtu ucheze na yeye. Ndio vile wachana nne. Sasa lakini ona pita hiyo nice ipo. Si ndio? Ah. Utacheza, unajua hata Jijidola angemupiga na Lion Tano leo, ukweli, likuwa ni... Jijidola likuwa mejipanga na hii match mbaya, kwanza Jijidola. Eee, nakuambia wa... Alafu waje nikuambia kitu moja, nyaka wajui kitu moja, mama kayaye wacha nikuelezea ukaambia wa mama wazee wenzako, mama kayaye. Time inaenda sisi kia tuitaji. Ningemcharaza leo, Team Gugu. Time inaenda. Eti heshima please, kumpafu wewe. Team Gugu njini ni mabese zangu lakini. Nini pia ni mabese zangu kwa mesika lakini leo nilikuwa nimepangia prezo hivi. Niambie Peter, mbona me drop match? Mbona me drop match? Mbona, wacha ni kuambie, tuongee tu kweli. It is very unfair, ange cancel jana ingekuwa at least ungejipanga. Mbona na cancel last minute to disappoint you. Lakini Mungu akulangi kwa mfanyi. Simuweke mimi, tucheze na wewe. Wewe hata nikicheza na wewe ukufe na pressure. Wewe ni mgeni TikTok. Mama kayaye unapiga ukufe na pressure. Na labda ulikuwa nataka nikuongee ndio sasa nizoee kama nyinyi. Utakuwa mrembo ukufe na pressure wewe. Unasikia? Unasikia sauti ya lion bila nguruma? Ah. Ukisikia utakufa, tulia. Hapana, mimi ningependa nisikie sita kufa. Oh, tulia.
Nampenda Cindy. Anakupenda pia. Anakupenda. Mm. Hata maybe alikuwa ile idea yangu. Mama Gaya, when I see you, I see a Bentley. I see a guitar. Guys, mimi pia kama team inakuwa. Nilikuwa na mabese zangu wenye wanakuwa na mbali. Walikuwa wamejipanga. Team inakuwa walikuwa reloaded. Unaona? So hii game ilikuwa imeshapangwa. Outside the tent, see the ajui. Obvious. Na kwa nini amekata kuingia? Nyako amekata, amesema nikueleze hii. Paka naambia watu nicheke peke yangu. Ah, hii TikTok iko hivi. Fanya hivi. Mama Kaya, naomba ushuke. Wacha tu ni mpromote, ni msupport. Hapo, hapo iko sawa. Wacheni tucheze ugiftiwe. Sindi, ndio Mama Kaya anakusalimia Cindy. Ah, Cindy ako. Ni mimi mino cancel match. O cancel match ni ketango ambo mako doga ango mo cancel match. Dong iluongo ene mine tinge maber ni osepango. Ene mine iluongo surely nyakwa. Kuita aje enemy wake? Me I don't call anybody in my platform. Ni ukweli. Dong yeye ni ene mine. Kwa sababu hatuna mimi kwa sababu. So mimi mwenye alikuwa anakuja kunigift mimi ningejuaje ni enemy wake? Singejua. Nyakwar, usifanye nyakwa sikiza. Fanya hivi. Inawezekana ucheze ukiwa hapo ugiftiwe tu. Pita nilikuwa nishapanga match na nyako but it's okay. Nilikuwa nimepanga. Inawezekana. Unawezekana ucheze game hapo ugiftiwe. Unajua nyako kwenye akili yake. Ona Pita. I think nyako anifikiria. Akatarazwa na maenemy wake. I think hivyo ndio alifikiria. But mimi nakuanga hata nyingi. Wacha sasa nikwambie ukweli ambaye. Ukweli ambaye. Nyako alisema having gift us apart from enemy wa nyako. Team Gugu, nyinyi wote ni mabeste zangu. Sawa. So ile kitu kata mwenyewe sikia hata nikiongelea nyako vibaya. Nyako anaongea sana. Nyakwa unaropokwa pia yeah. Sana. Chagua mtu wa kucheza na yetu kusupport. Wacha upuzi. Sasa cheza na mimi basi Pita. Feel vibaya. Alafu kitu kingine. No, sita feel vibaya kio hii hapana. Sitaka sirika. Ah, sawa basi. Mama Kaya anataka kwa kidogo. Cindy ni kama ameenda ameshatoka. Tungecheza na Cindy. Sijui ametoka. No. Aende uchukue. No. Haina shida next time. Geoffrey, okay, Geoffrey ni pisi yangu. Gifta asawezi. Fanya hivi nyakwa. Geoffrey anakuwa na kuja kunisupport. Maybe haya nyakwa. Angalia online kama kuna mtu mwingine mwenye kwa na viewers hata kama sio mimi, hata kama ni mtu wa nje, hata kama ni sio Mkenya, mimi naend live ukuja. Alafu wacha ni kuadvise kama ucheze game. With nyako, forgive nyako. Game za TikTok isiweke chuki. Game za TikTok isikuweke usikie ubaya. Siwezi weka chuki hata wanajua. Yeah. Even Mwomba. friends wanyako wote wanajua sinanga ubaya mimi. Yeah. Sikiza, hii ni game tu kama me cancel. Wacha nikwambie sababu moja ya cancel. Ni kwa sababu amekuwa threatened. Sababu moja ya kuwa cancel ni kwa vile amekuwa akiwa threatened. Magifters wamekuwa kimthreaten. Okay, okay. Kuna watu walikuwa namngoja tu kwa kona ndo amfinyilie. Na unajua nyako right now, she is weak, she cannot take all these fights. So, and that one yeah. Is one of the way of fighting. So then let's it not be like that. Wacha tu. Tunaandika. Nani anaandika mdomo imeniharibia? I did not talk anything about our game. Unasikia? Na sikuwa najua Bobby Asmin anajua tungemcharaza. Nimewambia tungemcharaza. So 5 minutes. Hiyo nyama naongea ni don't talk. Tell your people to talk. Ni best yangu. Na I will never talk bad about huyo nyako. Nyako ni best yangu guys. Yeah. Sawa. Nyako I don't hate her. He's my friend. A friend of mine, imagine. Ni mnaingilia vita ya bure. Ni vile tu ame cancel maybe a threat but we are friends. Let us sugarcoat Peter. She want peace. Yeah, I think she want peace. She want peace. Sasa hata mnashinda mkiongelea nyako ya nini chanya na nyako. Twendeni gift her guys. Let's go. Tap. To cancel the game for the sake of my peace. So I choose peace, guys. I have nothing against anybody out there. I choose peace.
Sawa sawa, thank you. So anybody mwenye aliniekea present anataka kunipatia, this is the right time. You can just throw your present and appreciate Nyako, because I have really achieved so much being the leader of Gugu team. Muliniona kama leader, mukanichagua eh, msichana barubaru, msichana figure 8, msichana figure 11, msichana hazeki, msichana angoki, msichana on point. The only figure 11 human being on TikTok platform. Weka mate mlangoni, alafu tuteleze. Alafu tuteleze. Mam Gladys, F-Kids, danke. Yeah, guys, we were just, it was just a celebration. It wasn't something serious. It was not an official game where una advertise to the whole world niko na game. No, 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 no. It was just something unplanned, something impromptu, something friendly. It wasn't that serious. Sawa sawa, thank you so much. Ama uasuonge? Ama utaki kuongea ni kurushe inje? So sisi tuko na furaha vile umefanya hivyo, it's okay because we did not happy. Tuliona watu wamekupangia, ni kama ilikuwa ni mapishano, but your decision is okay. Tunakubali decision yako. Yes. Yes. Yeah, tunakubali hiyo decision kwa sababu si tumejua ni friendly game, but watu wameiweka kuwa kama like international. Now sisi kama Gugu Nation tunakubali your decision. Yeah. Anayekubali kushindwa ndio ameshindwa. So mimi nimekubali hiyo mashindano, nimeshindwa. Sawa, thank you. Asubuhi na mapema nimesema nimeshindwa. Sawa, asanteni sana. Eh? Benta kwa api? Kwani, how do you guys want this disco to be, guys? It is, this disco is not about me. It is about all of us. Eh? Uyo ni nani? How are you, Prezo? Yes, Wanjiro. Hi, habari yako? Niko mzuri. Okay, nimepanda hapa kukuambia congratulations, number one. And another thing, keep going. More is to come. Decisions, may the Holy Spirit guide you always. Keep the fire burning. And more is to come. We are waiting for more celebrations. And don't lose hope. God bless you. I just wanted to tell you that. Thank you. Yeah, and congratulations once more. Mon bonheur, mon bonheur. Mon bonheur s'écrit avec K.